sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chal TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari. Upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Nandi amnyima usingizi dali wa Nigeria. Simba kuwalipa Yanga milioni 600. Ni kwamba klabu ya Simba itahitaji kuilipa klabu ya Yanga zaidi ya milioni 600. Na hii ni kuhusiana na kesi ya Molson. Songne wa Yanga ashindwa kuwasili. Mashabiki wangania airport wakimsubiri. Ni kwamba mchezaji mpya huyu wa Yanga ameshindwa kutua pale airport wakati huo mashabiki walikuwa na nia ya kumpokea siku hiyo. Paul Pogba apatikana na virusi vya corona. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Manchester United, pia kuhusiana na mchezaji Pogba. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kilimanjaro waanzisha timu ya volleyball. Hii ni habari kuhusiana na Kilimanjaro ambao wameanzisha timu kwa ajili ya volleyball. Songne avuruga Yanga baada ya kushindwa kufika siku ya jana. Songne ameweza kuavuruga baadhi ya mashabiki wa Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Hayupo wa kumnunua Messi. Ni kwamba klabu nyingi zitakuwa na ugumu kabisa kumnunua Messi, ni kuanzia kwenye swala zima la pesa, pia mambo mengi kabisa ambayo yanaendelea. Wakati huo sehemu za chini kuna habari zifuatazo. Yakuba apeluka, kansi atoa neno. Injinia Hesi awashangaa kwenda kumpokea kiungo Mwangola, asema safari ya Makonde. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga, pia kuhusiana na mchezaji Yakuba na kansi. Wakati huo huo Injinia Hesi anayehusika na masuala mazima ya usajili ameendelea kufanya yake ili kuhakikisha wachezaji husika wanatua katika muda husika. Mixon Wawa wainogesha Simba. Ni kama mchezaji Mixon na Wawa wanazidi kuinogesha Simba pale. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Pogba aambukizwa corona. Ni kama mchezaji Pogba ameweza kupatwa na maambukizi ya corona. Balaa zito, Messi amtaka Neymar Etihad wakawanyoshe. Ni kwamba Messi anataka combination yake na Neymar ili wakafanye mambo pale Etihad au Manchester City. Babu mabao. Messi amecheza mechi 485 za ligi kuu ya Hispania, amefunga mabao 444 na katoa assist 201. Hii ni rekodi fupi au historia fupi ya mchezaji Messi kwenye upande wa mabao. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanasport sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Kocha mpya Yanga ni huyu, aliwapa ubingwa TP Mazembe Zesco. Mrundi Mwambusi walianzisha kibabe huyo Kans da. Ni kwamba kocha mpya ambaye ametambulishwa pale Yanga ni kwamba ana historia nzuri kabisa. Amewahi kuwapa ubingwa TP Mazembe pia klabu ya Zesco. Wakati huo Mrundi na Mwambusi wamelianzisha pale Yanga. Wakati sehemu za chini kuna habari zifuatazo. Shilole amburuza Uchebe kotini. Hii ni habari kusana msanii Shilole na mpenzi wake wa zamani Uchebe. Luis Wawa watua na mzuka Simba. Hii ni habari kuhusiana na mapokezi ya Wawa na Luis waliotua hapa Bongo hivi karibuni. Kiduku vs Mbabe ya kidevu ya chembe. Hii ni habari kuelekea mpambano wa Kiduku na Mbabe. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Baba yake Messi atua kisirisiri Manchester. Ni kwamba kuna maongezi kati ya babake Messi na klabu ya Manchester City ambayo inaendelea kwa siri. Kocha mpya Yanga huyu hapa ni mzaliwa wa Yugoslavia mwenye rekodi za kutisha, alibeba mataji kibao. Wazee Zanzibar wasoma dua babu kubwa, watakao hujumu kudharau nembo ya klabu kukiona cha moto. Hii ni habari kuhusiana nini na mapokezi ya kocha mpya wa Yanga. Dula Mbabe Kiduku ni balaa Uhuru. Ni kwamba pambano hili la Dula Mbabe na Kiduku litafanyika pale uwanja wa Uhuru. Simba ni laha tupu kwa safu hii ya ushambuliaji, watu watapigwa mabao hadi wakimbie. Luis atua na mkewe, kikosi hicho Arusha kuilinda ngao ya jamii. Ni kwamba Simba imekamilika kweli kweli. Wakati huo Wawa na Luis wameza kutua rasmi ili kufanya mambo yao pale klabu ya Simba. JK ndani ya wiki ya wananchi. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga ambao mgeni rasmi atakuwa mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Omondi kuwapagawisha mashabiki da ni kwamba mchekeshaji Omondi ameweza kutoa Dar es Salaam pale kwa ajili ya show kubwa kabisa ya Cheka tu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. FIFA yamaliza utata usajili wa Morrison Yanga. Yakubu asotesha Yanga Airport. Ni kwamba mashabiki wa Yanga wameweza kukaa airport kwa muda mrefu kumsubiri Yakubu ambaye alishindwa kutua pale uwanja wa ndege. Pia FIFA ameweza kumaliza utata kati ya klabu ya Yanga na Morrison. Hii ndio Yanga sasa. Carlos akiona akimbizwa saa zima. Mkwala wa Mwambusi si wa nchi hii. Kocha Mlundi atua aanza kazi faster. Hii ni habari kuhusiana na mambo mengi kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga. Wakati huo kwamba Canyons anaendelea na kazi zake safi kabisa pale Jangwani. Wakati huo Mwambusi kakima Mkwala sio wa nchi hii. Kocha Mlundi atua wakati huo ameanza kazi rasmi. Mbeligiji ashindwa kuamua vita ya Bwalya na Chama. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Simba ambao combination ya Bwalya na Chama ni kwamba makocha wanashindwa kujua nani aanze wakati huo nani akae pembeni. Kocha mpya Yanga moto unawaka. Ni kwamba kocha mpya ambaye anaisio kutoa pale Jangwani sio mchezo kabisa. Historia yake inatisha kama moto. Kwa leo tunaishia hapo, nakuomba usahau kusubscribe, like, comment pia kutani notification. Asante na karibu tena.